mizigo yako na wewe ndio huko. Sogea ndani huko. Ndio kubabu hapa. Nakwambia siku tatu. Kuna kosa. Mimi nimesha kuchoka, nenda kwenu, nataka nivute jiko jingine. Ngebe, ngebe. Ah, shemeji kuna nini hapa? Anatakiwa aondoke aende kwenu. Mbona mazingira kama una feli brother, sikia. Ni mazingira yangu mimi hayapo sawa. Sio kumfukuza dada yangu. Mimi naenda wapi sasa? Ah, kwa kisa mazingira yako hako sawa ndio nataka uendelee kukaa kwangu sio. Oya, mbona kama mnanipangilia mimi siwaelewi. Mimi nimefeli huko nilipotoka, nimeshachanganywa, msinichanganye. Kaka sikilize. Hebu kwanza muulize kosa langu nini? Wewe nyamaza sisteri na wewe usinichanganye. Umeshindwa mambo huko. Alafu sikia. Mimi narudisha haya mabegi. Unarudisha haya mabegi kwa msingi. Hapa ndio kiomboi. Mimi sina pa kwenda. Mzee na mama washavuta, mimi sielewi. Hapa mimi nimeamua nitulie, dada yangu kaolewa kitonga. Sasa ninachokuambia ni chukua mizigo, rudisha. Ah, wewe mimi sirudishi ama. Na dada ukapike uga. Sirudishi, ngoja nikuonyeshe sasa kama mimi nijeuri. Oya, rudisha mabegi. Ah, mabegi yarudi. Sirudishi. Uona unataka. Rudisha mabegi. Eh, wewe. Chimbe nipate kesi. Mimi nishavurugwa, mimi nishalogwa, mimi sieleweki. Nichanganyeni. Namfike huko na mimi nakuja kula. Hey, niko hapa. Uende basi gengeni kanunue mboga, mboga za majani na viungo vyote vya mboga vilivyo vijioni. Kuja. Yaani bahari kwamba kanunue mboga, mboga za majani na mimi ndo nje kupika hapa. Wewe unanijua mimi ni mwanaume, mimi ndo nimekuoa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo maswala ya kuja kuniagiza unanipa kikapu hiki niende sokoni ni huo ni ujinga. Tunakula wote. Mwambie hata blaza. Una shida gani hapa? Ha? Hataki kwenda kununua vitu vya kupika. Yaani swala la kwenda kununua vitu ndio mnabishana, mnanisumbua ndani nimelala. Mimi unajua jana nimekesha, nimechoka, sungusungu dai waka huko. Alafu wewe kwa nini utakwenda kununua vitu? Sasa mimi sasa naniagizaje mimi watu? Usifanye watu tu wakorofi ndugu yangu. Mimi nyie mnanyie mnakuwa na muda wa kujifariji ya msikii nje, mnashikana huko mimi naangalia. Mimi wenyewe naumia sina demu. Sasa cha kufanya? Naenda kachukua hizo vitu uje upike. Ah bwana mimi siendi. Au atapika wewe. Wewe bwana mimi siendi. Kwenda kuchukua vitu mimi siendi. Unasemaje? Uende. Naenda. Ha? Ndio kisu ndani. Uende. Na kukata masikio. Wahi kalete vitu haraka. Alafu na wewe utajua utamhamisha sijui nani, mtakuja kunihamisha mimi nije kula. Sawa. Sitaki ugali uchelewe, sawa? Sawa. Changamka na wewe. Na mimi tena jamani. Ndio shavurugwa tena tunakula makofi wote. Makofi. Mimi nilikuoa wewe au nilimuoa dadako au nilioa uko wewe? Hata kama shemeji sio kusema hivi, shemeji stiliani, shemeji au kama kwako ndio imekuwa kosa shemeji. Dada ongea sana shemeji vizuri basi. Tafadhali naomba nakuomba tuongee tu. Eh, mambo yanaisha mbona? Yanaisha yanazungumzika haya. Eh? Unataka uongee na nani? Yaani uongee na mimi ili kusaidie nini? Uongee na mimi ili nibadilishe nini? Yaani uongee na mimi ili nikusikilize ili nisaidie nini? Maamuzi yangu hayajawahi kubadilishwa hata siku moja. Kaa ukielewa. Nilimuoa dada yako. Sikuoa wewe. Sawa, mara sikuoa uko wewe. Na sina haja. Ninapokuwa nimeamua maamuzi yangu, kwa sitaki mtu aniingilie. Sitaki mtu anishauri. Sasa ushauri wako huo kama unauona ni mzuri, kaupeleke kwenye ukoo wenu, mshauriane, muwe na mali kama nilizo nazo, muwaoe maboya mnaoweza kukaa nao. Sitaki neno lako lolote, nitakuvuruga. Unaenda wapi? Sihitaji kusikia neno lako lolote. Nimekuchoka, nahitaji uondoke, nilete mwanamke wa kiwango cha hali ya juu kuliko wewe. Sasa.
Samani mwanaja. Kwema? Ongea shida yako. Hivi umewezaje kuwafukuza mke na ongea kama mwanaume. Yaani kiufupi ni hivi brother. Hili tukio ambalo limekukuta wewe ulivyokuwa unafukuza hivi. Mimi nimejaribu leo asubuhi nimejaribu kumfukuza mke wangu brother yake akaja akaingilia. Wamenikombeza na mpaka sasa hizo wamenikombeza. Mbele na una pita. Napita. Nina mji wangu nimeoa na nimejenga na nalisha watu. Sasa nisikize kidogo. Ukisikia sehemu yoyote wameitwa wanawake wapite mbele. Sababu haiwezekani mwanaume kuagizwa kuoa. Hao huyo mke wako na shemeji yako wanaishi kwako au wewe ndio unaishi kwao? Mimi naishi kwangu, wanaishi kwangu, lakini blaza yake ni mbabe. Niligoma, lakini akasema kwamba anaweza kanichange na kisu. Wametoa ahadi. Mwanaume akishaoa, hakuna wa kumkua juu yake zaidi yake. Wewe ndio unatakiwa uwe juu ya wale, yani wewe ndio umewaoa, sio wao wamekuoa wewe. Unanielewa? Nakuelewa. Maamuzi yote unayo wewe. Una uwezo wa kufanya chochote unachotaka. Sawa? Wewe ndo mwanaume, wewe ndo una kila kitu, wewe ndo unatoa matumizi kwenye ile familia, wewe ndo una kauli ya mwisho. You are a man, you are not a woman. Usikubali wakakuendesha. Unanielewa? Ndio. Sasa unaweza sui niende kwanza nikanunulie chakula, afu ndio tuje tu. Acha upumbavu, nisikilize. Inatakiwa ukakiamshe. Eti wasikuchukulie kinyonge. Na katika hili niko nyuma yako. Twende. Limeisha mzee. Ah, lakini si nikachukulia kwanza mboga wakala ni kwa kuku. Twende. Anza kazi. Sio akili yangu nimeshawishiwa na huyu.